kando na mikakati iliyotolewa awali na serikali. Hiyo jana Rais Uhuru Kenyatta aliongeza mengine na kutangaza kwamba kuanzia saa moja usiku hakuna yeyote atakayeruhusiwa kutoka au kuingia jijini Nairobi. Katika vizuizi mbalimbali, maafisa wa polisi walikumbwa na wakati mgumu kutoa maelezo na kuwarejesha walikotoka wasafiri waliokuwa na nia kuingia au kutoka Nairobi. Hapa hakuna parking, magari zimelee. Eneo la Lukenya kwenye barabara kuu ya Nairobi Mombasa ni mojawapo ya vizuizi hivyo. OCPD wa eneo la Athriva Catherine Ringera amesema kwamba liwe liwalo watatekeleza agizo la rais. Sincerely, if it were me, they could have understood what the government is telling them. Haikuwa rahisi kwa maafisa hawa kudhibiti wahudumu wa bodaboda, na ilisalia kuwa mchezo wa paka na panya, kwani wengi waliamua kutumia bodaboda zilizopenya vichochoroni. Waliokosa namna walipenya kwa miguu. Wakenya ambao hawakuwa wamejipanga mapema, safari yao imeishia katika kizuizi hiki cha Triva. Lakini kuna wale ambao walikuwa wametoka eneo la magharibi wakielekea Mombasa. Sasa hawezi wakarudi Kakamega na wala kuenda Mombasa. Je, hatima yao ni ipi? We will look at case by case and see the merits and demerits of a case as we take decisions. And our officers are going to do that in the various areas. I mean, since morning I've been answering this question. Wanatuambia wao watufungulie tusimame hapa. Hawana vile watatusaidia. Eka bari nyingine sagana. Waziri wa usalama Fred Matiang'i alizuru maeneo haya kushuhudia jinsi agizo hilo la rais lilivyokuwa likitekelezwa. See, we have to enforce the... Matiang'i akasema kwamba hakuna kulegeza kamba katika vita hivi dhidi ya kusambaa kwa virusi vya corona. Tutawakamata na tuzawarudisha vizuri vile wanatakiwa kuwa. I mean, lazima tufuate vile tunaelezwa. Hatuwezi kufanya mzaha na kazi kama hii. Kuanzia kesho, miji ya Mombasa, Kilifi na Kwale itafunga malango yake kwa wote watakaotaka kuingia au kutoka humo. Steve Shitera, Runinga Citizen, County ya Machakos.